Bwana sifiwe. Leo ningependa kuongea kuhusu kumngoja Bwana. Kumngoja Bwana wakati ambapo unapitia mambo magumu, wakati ambapo unaona dunia imekukataa, wakati ambapo unaona familia imekutenga, wakati ambapo unaona magonjwa yatakumaliza. Kama Wakristo tunafaa kumngoja Bwana. Tusiwe watu wa kufa moyo. Wengine wanakimbia kwa waganga, wengine wanakimbilia mambo yasiyostahili. Wanakana Mungu, wanaisahau njia ya Mungu. Ni vyema tukiwa watu wa kumngoja Bwana. Tukiwa watu wa kuendelea kuomba na kuwa na imani kuwa Mungu atatenda. Maana Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu haezi acha mcha wake akajifia yeye mwenyewe. Mungu haezi acha yale ambayo unapitia yakakumaliza. Ni lazima ipo siku moja Mungu atainuka na atakutendea makuu ambayo hauwezi ona. Ningependa tuangalie kuhusu Mfalme Daudi. Mfalme Daudi alitengwa ama alipakwa mafuta. Mungu alimchagua kuwa mfalme akiwa kijana mdogo. Lakini kuna miaka mingi ambayo Daudi alingoja ndipo awe mfalme. Daudi ilimbidi kupigania kiti cha ufalme. Alipigana na Sauli, ilifika mahali anajificha, ilifika mahali anasikia uchungu, lakini alijua yule ambaye alimwahidi kuwa mfalme ni lazima ataitimiza. Na ipo siku moja ilipofika, Daudi akawa mfalme. Unaona pia Ibrahimu, Mungu alimwahidi mtoto. Lakini Ibrahimu alingoja kwa miaka mingi. Mpaka pale uzeeni ndipo Mungu akampatia mtoto. Ilimchukua wakati mwingi. Lakini Ibrahimu hakufa moyo. Alijua Mungu ni mwaminifu na alijua kuna wakati Mungu ataitimiza. Unamwona Ayubu akipitia majaribio. Vitu vyake vyote vilichukuliwa. Mwili wake ukawa na ugonjwa. Ayubu akawa anapitia mambo magumu. Marafiki zake wakamtenga. Mke wake akamwambia mtukane huyu Mungu. Lakini Ayubu alijua Mungu aliyenipa ndiye amechukua. Na pia kama atanirejeshia ni vyema. Aliendelea kuvumilia. Na wakati ilipofika Mungu akamrejeshia mara mbili. Kwa vile alivyokuwa navyo vya kwanza. Hayo ambayo unapitia yana mwisho wake. Hayo magumu ambayo unapitia yana mwisho wake. Hakuna kitu ambacho kina mwanzo kisichokuwa na mwisho wake. Hata kama ni magonjwa yana mwisho wake. Huo ufukara unapitia una mwisho wake. Mungu ni mwaminifu. Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Yeye anaona yale ambayo unapitia lakini ni wakati haujafika. Ilifika mahali Nabii Habakuku akamlalamikia Mungu. Akamwambia mbona umeacha tunayaona haya? Watu wanapigana, watu wanagombana, hakuna haki. Waovu wamepewa haki. Mungu alimwambia ngoja, ni wakati hujafika. Akamwambia itaonekana imechukua muda mrefu, lakini itatimia. Hayo maono ambayo uko nayo ningependa kukuhimiza, yapo siku yatatimia. Hiyo ndoto zako ambazo uko nazo siku moja zitatimia. Yusufu alipitia wakati mgumu. Ndugu zake wakamkataa, wakamuuza. Alipofika huko, mke wa tajiri wake akampenda. Yusufu alipokataa akatupwa korokoroni. Wafungwa korokoroni wakamwona mhalifu, wakamtenga. Lakini hiyo ilikuwa ni njia ya Yusufu kufika mahali ambapo Mungu alimwahidi. Na ipo siku moja, Mungu akamfanya Yusufu kuwa waziri mkuu. Ndugu zake wakaja wakamuinamia. Ndoto yako ni lazima itimie. Kama ni huduma Mungu alikuahidi, ipo siku itatimia. Kilicho anzishwa na Mungu ni lazima kitimie. Usife moyo. Endelea kumngoja Mungu. Endelea kupitia hayo magumu. Ipo siku moja utacheka. Ipo siku moja utafurahia. Barikiwe sana.